Karibu tena shabiki mkubwa wa The Wave, subscribe kabla hujafanya hivyo ili tunapodondosha video zetu uwe wa kwanza kupata notification, kwa sababu hii ndo channel pekee inakupa story za wasanii za uhakika. So Ibra, msanii kutoka label kubwa ya Konde Music Worldwide, inapatikana pale Tanzania. So ameamua kuja na ngoma tatu ambazo amezipa jina za Karata tatu. So nyimbo hizi zinakwenda kama mapenzi, upande na nimpende. Na wimbo wa pili wa upande amemshirikisha Skills all the way from Nigeria, ambalo goma hili wengi wanasubiri kuona ni goma la aina gani, kwa sababu hawajaifanya kolabo hawa wawili. So is the first collaboration. Na huyu pia ni msanii kutoka pale Konde Music Worldwide. So Ibra amezipa ngoma hizi tatu jina la Karata tatu. So nafahamu ngoma ya Ibra ya mwisho alimshirikisha msanii Skibi kutoka Nigeria, ambayo kwa sasa ipo YouTube, na kama hujaitazama unaweza fika pande za YouTube na kuitazama na kufeel vibe zaidi za Ibra. So Ibra ni msanii ambaye anajikaza sana na video zake zinafanya vizuri katika pande za YouTube, na ni video class za aina kubwa, kwa sababu hatoi video tu, video zake ni babu kubwa. So ngoma hizi tatu zimefanywa na producer watatu, kila producer na ngoma yake. So ngoma ya mapenzi imefanywa na Mr. Simon. Kama umjui Mr. Simon, ni mzungu fulani kutoka Konde Music Worldwide, anapatikana pale na ameonekana katika video ya Harmonize ya Mpaka Kesho. Yeye ndo alikuwa anafunga ndoa na mpenzi wa Harmonize, mzungu fulani hivi. Yeah, huyo ni producer halali ambaye yuko pale Konde Music Worldwide, anafanikisha mziki mzuri pale. So huyo ndo producer Mr. Simon. Na wimbo wa pili wa upande featuring Skills umefanywa na Wambaga. Na wimbo wa tatu katika Karata hizo tatu ni wimbo unaitwa Nimpende, umefanywa naye Kapipo. Na Kapipo ni producer ambaye amefanikisha wimbo wa Ibra huo ambao ameachia majuzi, Nitachelewa. So drop comment ya kwako, tuambie unaoonaje mziki wa Ibra kwa sasa, na vile amefunga mwaka wa 2020, umeonaje mziki wa Ibra? Na endelea kufuatilia The Wave, tuko hapa kukupa full updates.